Kama kawaida, confidence yetu iko juu na tuna morale mbaya ile sana, na hizi game mbili ni crucial, away na home against Cameroon ni back to back, na ni very important to be focused, na naamini tukiendelea kujituma vile sio jituma, tuwe na ile teamwork na hard work, kila mtu apute effort, tutapata kitu.